kutia ya kuruaji za darasa yende kumtia haiba nianze kaka mdezi wandu wa babu hahula ilande kuhunchaze mfu ilande sansi ni kumtia huzungoni kawandu kwa babu hawa alafu wangu muprovite titamna pibilikasyo wa uwazidi shaye ngamishi yao izo tsimlahani wandu hei darasa kana tajaru mwe darasa na mke makini mtsidona pibilikasyo na tia kwa nimwe lunge ritmu ya kwa wandu kera bezo tsimlahani ivano kamjaka banu juzi wanazioni kamjisha zadongo hizo juzi mzishie watu kufu msimzishie hizo tizamba ukaikawa komori wa dzubu pia wakati huo alafu tsondondo nisopira na yesa barua mba 2020 watu mba 2020 2020 mitsina ka wonzi komori ingabe 2020 ke jwa disa bantsi komori aba mtu kamba katenzo komori mana mba 2020 hiyo au kanga mtamani ukana insha Allah ngamjosa komori ava ya 2020 kati bofu kutsuhura wo moto kutsuhura tsura moto bano kati 2017 ngasi 2020 ngamombo mnguka ava ya 2020 kati yani omwiso wa 2023 amjosa komoro masiwani bofu tena ngejoka na fijona bofu kutsuria kabatsa uri Ninga mjua katamba ni ufanyi. Mabionga mjua. Wakati ulati katambi longota wa ulo. Na mitende. Mniwono. Amrukana henda tende. Ufeli nukuna urengwa. Inti 2017. Kasi 2020. Zilongoza ushanje mwate kufu. Kuturia. Nsina uli ya tamba. Omu sezoni 2023. Inshallah. Kanga sinamoho. Njafa. Mjusi ya komori. Tena mjwenda ofisieli ngeju utangaziwa nusi kutena kwa juja kwa reporo hata ngeju utazazenzia. Bofu tiwambiazo. Bofu utende uhumbwa niba ya tena. Taba mtume hatolua maka. Henza hemadini hakanza ulua yafe. Tumalalari mwapanga henza hemadini. Iha diwazo hawa mbaka jenda tena. Tumeha reji madini. Maka. Reji na buwelka. Ari niko utukufu na shehu, wode mtume mtukufu na mbilarodo shenkezi. Ya waka bati na mna wako komore karna kahenda. Iyo na wake mvua, na wake juwa, na wake miguguma, na wake mbenye. Tsambanga mtu henda komore. Bofu, tsambanga mtu henda komore. Na wake mvua, na wake miguguma, na wake mbenye. Nga mtu siha. Shati ndava saini. Mpaka 2023 kama wari hana mo omu season la fin ika 2024 ngeja ndabunjusia ah ndabiyo namke make shandrongo za ukaiba nungwa nzwa votiwa what's the hotel you singa sar madarasa sitsi katsa mwandongo za votiwa katsa mwandongo za president shandrongo za u president na fejo mna publica sole mala namba kamin twanza ndongo za uraiti sha eko wanati wanta tito kubani ilatse ka ukusudi ni provoke wala wadungo babuha ze fijo ze rezo sosione ze page katyo kamtu she ya tiza ila kusudi na kutamna haida shekanje wambia niko banu mtsikana rara bato kufuseka tsina refu za uraisi mentsina refu za ministry wala za president wala za deputy mentsina hata refu yo ze refu za hatu releze dini risaidio wa komori rifanye njema izo ndizo rifikirio si sandongo za president zoka tsitswani hangu hata wala nta president ndongo za huruma ntsia upu ntsina haja nizo ukayo zamana nziro iyo masulia iyo zamana ndugu tuziso wa ndwanzo akiyama ye halane ya tsuhulane ne ulumwade izo pia mrungu tuziso ho solomwa mungu e yalala nanzaye ya tsulamba hindu iyo nganzo iyo zamana haizo yabo nzu fikiri ndongo jizo bwa tukufu izo ngizo ba mguju mnyezi mungu de wendeso e duniani watukufu wa islamu na rinjie uharimwa e episodi ya hatu Imna video nga mjomtia Buhari yabo, insha Allahu ta'ala. Imna video amjomtia Buhari. Imna video tzola bidiri mwone sonsipia. Nabaruwa tzaila rjuitia sonsipia nwone ekar wasuli Buhari. Ata shifu sentuir, haina mru ya sayatia, esentuiri na beze ya tieji emu yahe. Iyatua hiya partaje na beze partaje darasa leo mbuna beze partaje Boeing numero 23. Yisange jugao. Janari kanyo harimwa E22 ikanjadi waza. Leo ngarja harimwa E numero 23. Na mneshele zari mwa komantiri yabo. Leo 23 au 24. Nzima yabo. Ngarinjia harimwa E23 au numero 24. Mnyezi mungu narinike ezakhiri. Mnyezi mungu narinike ezabaraka. Mnyezi mungu narinike maisha mema. Mnyezi mungu narinike bahati njema. Yarinike umuri na maha. Minji
Mnyezi Mungu yarinike eza khairi, yarinike eza baraka. Mnyezi Mungu arjeli yarikaye uharimwa eziumbe za hake ikawo. Hawatukuza hunu duniani yaritukuze na akhira. Mnyezi Mungu arjeli rike sababu ya Qur'ani he ya juu. Rike sababu risaidie uwatabihau. Risaidie uwaluharimwa zetabu. Mnyezi Mungu arjeli imani na subra yinji. Mnyezi Mungu arjeli rikaye harimwa nrodunji ya mbebuni. Watukufu deja garnjia uharimwa ya episode numero 24. Tisati wanuhula ngabuanti ya komantiri YouTube ya ukana. Jana rikaye uharimwa ya episode numero 23. Leungarnjia uharimwa numero 24. Yawabasa i numero 24 risangari juhao. Risangari la hao mtume Isa. Rirejei oha mtume Muhammad. Nabala hasanguli nuformasyon ima sohaba waha heya wabiga Etiopi wahenda warengwanro baanda wasa wasoma ze aya za Qur'ani za kaweleza ye kiswa ya mtume Isa wala mfaume mu Etiopi Annajashi haruhamatozi hasilimu hambiye delegasyo ya wala wa Maka ukana tina urejeza uwanro wa mtume Muhammadi woy desho mnika dhahabu ilo sawa ne dunia haumilima ya dhahabu tina urejeza uwanro wali nga mjo wa hifadhi wajuu yenshi Etiopi wale wana waenshi harimaraha haukainu dedini ya kwele zinu ndizo wizo za jana mtume Isa alaihi salam ye masohaba wa sawabuli wa yenzi ya Etiopi ngo harimwa furaha na raha ze formasyo zibaliwa ngazi wasulio mtume hasa haire wa ze formasyo ke masohaba wa haho wasawarengu anronronro nula mfaume mu Etiopi hasa hawarengi hawala hiki wala wanru watalia hula ukangu watabishi wawo Maka mtume Muhammad karadhibu mtukufu ngarjohu wasuliti halabas rijeri hueleze auje ureleze ngojo ureleze ze khabari ze jiru yo makabasa rangwe delegasyo ya hema sohaba wanu watalia hula Etiopi haukangu watabishi wawo ngwa ulwa wawo ngwa rendo wawo na yaina tabu ngojo moto rendo wazo Rahabu watukufu nejareje uhamtume na mkera virilahe ye piloti ya kayaribaliyo harmaze voli za vira. Gasina epizodin raru rikaribali wane epiloti mtume Isa na mzadzaha he Mariama binti Imran. Na mkera vibu watukufu haina tu partaje darasa ya veza partaje haraka. Ritinye jemu spesiali ima piloti wakawaribaliyo harmaze epizodin raru za vira. Rijo waranti rirejei uhamtume riwone ezijirio madama uwaluma kangwa tabishi wawo wani sota wa sawende Ethiopia. Na ritinye mtume Isa ye JM special, ritinye Mariama mzadza ye JM special, mtume Isa ngarihula hao au kana mtume Isa alayhi salam ngarimla hao wakati ya kawhe ya kwa mbinguni. Mnyezi Mungu hambarume Qur'an wa idhqala Allahu ya Isa ibn Maryam inni mutawafika wa rafiruka ilayi wa mutahiruka minaladhina kafaru. Mnyezi Mungu hambi ya mtume Isa wakati ya kanza ya uloya mtume Isa hafanyezo ya mdiwa halekeza harumia haeleza pia basi wakati ya mtume Isa ngena 33 ans. Wakati mtume Isa kawhe ya kwa mbinguni hakana 33 ans maha 34 na yonde aji ya huo wanru wa mbewoni. Bofu, tukwambi. Huo wanru wa mbewoni, wajoka na 33 za. Ye aji, wajoka majweni, maha mengu miraru na mira 33 za. 30 na miraru. Mbu kano paro enjeza, kano paro bunguza. Shawa mdo wana ume. Kuno paro kana 24, kwa yukuno paro kana 34 wala 35. Ngojoka na maha mingawe 33 za. Keno paro enjeza. Mbeboni dekeli yu hata kabati mwishu. Uwanawashe, wangu wajoka na nongo za 20-21. Keno paro njezo jumabo, kuno paro luha. Mtumama kutoparo kamtumbole wa 23-21. Watujoka 20-21, demna ajewo. Bas, kuno paro shanje hata samfini. Nyezi wana jeleri njembebo ni hivu, riwoneze ladha hizo, riwoneze raha hizo, riwoneze neama hizo. Nyezi mga jeliri ranzane, hata redunga ni njembebo ni, riwoneze raha hizo. Inna Allah ala kuli shenkadir, nyezi mgu haina nungu yende mjuzi, mgujuo bu watukufu. Aizo, waisilamu, watukufu waisilamu. Mtume Isa wakati ya kane 33 ans, ngarimla hawa ilirjo njia, hunu rejuhule mtume Muhammad salama, riwoneze jirio, shangara nzuri lahe mtume Isa rangu. Basi wakati ya kana 33 hadungwa hakanza ya uloya ni mayahudi. Ni mayahudi wakahanza wa muwe, wa mpweshe hitwa, haukaya ye ngufa yome uju za zinji, handiso silimisha wangu, yeleza ye dini, ni mayahudi wa mdungu nguanza wa muwe.
mtumeisa harambiyo yemtume wakamilisha kana tso hima ya uloya kina ukili mlungu anzo uloya mbe hima ni himeja ni himene uloya ya kutambanga wana imani ah. Badi huambilo Allah Allah no tsunga wakumuru amba Allah Allah no tsunga yekanga wakubarini usidzama usinwa mrudo jitapilia we jisove weridiwe womba Mungu godotsu ngai usitapala ya mwani hifadhi ya Allah ni protege ah. Shauti le jezemi hono kudozama ya Allah ya Allah ya Allah ah. Yekina ukiri wangereza mba God help him or help self of yoshingereza awi I tell you God help him or help self yani mnyezi Mungu ya usaidia ya ujisaidio. Mungu ya usaidia ya ujisaidio. Utitobake Mungu. Nga mlindo Mungu la. Zembingu zoka zidotulisa mapesa na fedha. Zelio mbinguni. Wale wadi sawa. Mungu ufanye jitihadi uhundre marziki. Ufanye jitihadi uhundre wa unono. Ufanye jitihadi utahezi la nungo. Wala fudo omba Mungu ya unike. Shatundo kango lalo. Mungu nike. Wambilo urenge leda la walinule. Ashetu mbodua. Mungu nike. Renga leda la wawule, urdi uombe Mungu ya unike wa unono. Juga wende wafanye bahazila, urdi uombe Mungu ya unike marizike. Shauti tola la ya, ya, nono. Hezo wa Faransa, wazungu njine mjueshi Faransa, aruwa Faransa wakaurongo amba tijindri ni, tiji edetua le ciel te edera. Bufu. Ya buhamba nai, ya mjuo, za hetambe shingerezano, shingereza tambangu. Haa. Chechi Faransa katamba na inga mjura tifi hariti ji edetua elo sieli te edero. Hari jisaidi ya zambi mguzi usaidi. Kamjura kebeshe katamba na yeshi Faransa. Jisipa kama mbadira. Mele Faransa tiji edetua elo sieli edetua elo sieli edetera. Kelly tiji le ciel edetra. Kelly mfikire kanja trompea edetua elo sieli edetra. Le ciel est de trois. Fondi na renza tshele. Jisaidie ufanye alafu zambi ngote jezi usaidie. Fondi na renza tshele ze minute wakati tjula tsa minute zenje. Ah, weshele bwatu kufuna na renza. Haizo hausana rendo malaraka. Mtume hadungwa ngwanzo ya uloya. Hayafanya kana tso hima uloya. Hata mtume Musa hakanza ulwa yafe nokaja hima ya ulwa ni Firau na shahara mbiyo atawa nguwongo mgomu hifadhi shangu tawa tena awi arda tawa mtume Muhammad sallam hakanza ulwa ya noa maka yafe kaja hima mbamide ulwa na imani na mne uwe no hara mbiyo atawa ngujodomba za duwa na urbiya jiproteje ba yudi na mna husila bahe mtume Isa hakanza ya ulwa ya nema ya hudi kaja hima ya ulwa ya kana ushinda wanena hara mbiyo. Sada mtume Isa harambiyo. Mtume Isa harambiyo. Harambiyo. Netawe. Je mtume Isa harambiyo. Netawe. Iyabu ya harambiyo. Mtume Isa wuyadungwe mayagudungwa nzo muwe. Haparisa mbaba hanu. Wanubufu. Wanunga sarumu episode numero 24. Wanunga rejeyo kula mtume abasa. Aukana ngarila hao mtume Isa. Habo ula mungumu Ethiopia silimu, ula ya karimwazi habari, rika heleza, alafuri njia ula, banunga rila hao mtume Isa, ya heza hao mbinguni, alafuri rejei ula mtume, riwone ezijirio abasa, banda, emasuhaba wanu wasawa, watuli ya Ethiopia. Mtume Isa wa ya rambiyo, harambiyo halungo, aparisa nyumba, mezo. Ya nyumba ila, ikana mlango mzima. Kaijakana madirisha, kavwaka mafenetri, bevwaka port, mlango mzima basi. Otoka mlango mzima basi. Mlango moja tu. Mtume Isa ya wasulibala. Ngabo gardie ya kuharumumu ya nyumba ila. Ya doha mwa Yahudha. Adamo ndobi? Yahudha. Yahudha. Hawono mtume Isa ya njobala. Yahudha. Weti Yahudha harumwele zepoti. Mananga wa Yahudha harumwele zepoti. Harumwe wanazweni wa mtume Isa. Weti ndaesha. Wa Yahudha mraji. Weise otro Yahudha. Wala Yahudha. Hawono mtume Isa njahula. Na yungu joka wala mtume wakamili. Shairu wahi ngiyombi ntujuaji. Mtume Isa njahari mwale gizalili hawanda. Ima Yahudi wa javali. Kwa jawo na mtume Isa kwa yanji. Hawkanjari mwenye ndailanga mwagizi. Wala Yahudha yeruhombi ya hahine shifuba muru. Hamambia wala mayahuduka. Mtume Isa njahunu. Je, mtume Isa njahunu. Na mjomu mtsai.
Aha, ndika bonwe nza rohombi. Eutsone bani hawo. Huwo no mtume wa kamili. Tsorantso utume, mwanada mwanada. Ngonzo ya ulwa ya yafe. Wanguwa bali ya mpanga. Nazo nonde na mesu. Harambi yungu tawo. Hanjambaba hanwabwa ngorudi umfitini ya ulwa yafe. Badinga wanada mwenza rohongi duniani bani. Izungi zwa taba saa. Wakumuriwa lonizo. Wafu wallo nga wakumuriwa lonizo. Wawone mwananya wange harima danje. Basi wenda wamfitini ili wamtimizi. Wamtre harima danje wamtimizi. Gizu. Gizu. Ngabu hata wakumuri. Wakuwa na wananya wongu wafanyo mbahazi. Mbahazi ili yata himayesha. Mufanyo mbahazi harima ila riko hamba. Dazariko hamba marche noire. Wakumuri wafanyo hazi. Mbuha jafara nsa kati nambeza mapapi. Kajafanya mariaji ya shifara nsa ukaende ya deklarata imba kartazi. Kajaza ya wanaziwa na wafaranza ukaende ya fanyimba kartazi. Kajafanya paksi kia rendeji. Mbujuwa zendongonga zenda udusu makati na wanafaranza kati na mariaji. Halafune ngonzu ya yeshi. Gena wana kumuri, ya unge na fami, ya unge na mbumshe faranza. Ngena, mbaishu. Haunumwana ya mazima mbapapi ye. Basi hende ngufanyo mbahaze mbapapi ye ila. Basi ngojo parisa o wako uwa fitini, wa wamenyeleye maisha, wamenyeleye ne mwenye papie, wa wako mori hama ndasi ndasi. Umrungwa, waunoka, wala mgu sofra, ngutabio, haja kati na situ yasu, waheka jalala ye prosha mgu kazano, yafanye mba efor, ukana nendina, nge mba papie ino nifanye mba hazini, wallahi lazim. Basi wako mori hama ndao, waundo wendo watiniye mafitina. Bofu, sevre. Waundo wendo watiniye mafitina. Ba iluka ilati papie yae. Ilati yae. Angalaze surwa yangu. Angale visa jindu. Wawako morudu watinu wananyo mabani haunu wanashe wawu mafitina. Tibas. Abu wanganiza wala yazimemba papie. Tibas. Waridi wanganiza. Dabitona dula mwenye papie ya mwazima. Wala yazime mru, hanjari ma problemu. Wala yazima, hanjari ma problemu. Iyo hatua izo ruhombi na shifuba muru. Shifuba muru na uruhombi. Ya mtu anzani repete hakuusha, nga mjooni samihi. Timuzisa ni nga mjooni nazeje emuzabu kabufu izo kwa linga zijiroka tujiri. Apo tindi izo bahi, nitu jorepete baga mwanzo nelezeza mtume isa hundu rujorejeza mtu Muhammad Salama. Rujorejeza shatika anzani mwambia nuka izo za hundu mtume isa. Ya hembuwa ya huza ya rohombi ya woneba ni hake unjombaba hanu ya trawe na iha wanongwa nzo uluwa yafe katumisiki niya ya daza ngurudi ya mfitini ya tumtimisi bahizo ngizo mriyako unakaba nune fitine mwanama wajibaba timmengele maesha timmengele maeshahe timmengele bahivada subhanallah vala mbu wafanya ukuzudi wa mengele maesha hao hatanga wafanya ukuzudi wa mengele ya neze mdola za hao mrugu totini ya imana ya fitina ili ya tso manane mru mshahe au ya manane mru mmane wala mru mkujuo wala mru mkujuo kanambi ya mru mshewe ize nungo zinu ya bobasi mru mshahe mkujuo menye heroho ya ndi so problemu ele mru mme baki wala mru mkusudi mru ya mwambie no ya tso mtambazana gabu wako profite wambie wanroa ume wanroa ji na mru mkujuo ka wambie mru mme wala ze nungo zila mkujuo ka mkujuo menye roho so ni mru mshahe na za utizambe. Babanu ni mwanadamu ngena makosa, haina mru ngena erori, wanusi wanadamu, wanusi timalaika, malaika, mwundu watu na erori, mru mshe, yena erori, mru mme, yena erori. Basinga wako mkusudi, mriende yandi ye mru mshe uka, mru mahu nge hawara ya fulani, mru mahu timono mala fulani, hata tiparisale foto, mru mkusudi, ya mungu tuka wana faida hindi. Haumri ya kusudi banu hamba jawana fanja. Mrungu kusudi na mbiye mru mawangu. Awe mru msha wangu. Hato wana. Mri ya tummanisane mwana. Mri ya mbiye mwana. Kabala mtaza huwa fanja. Bala mbaba huwa kajau deklari wakamoto. Ili ya tummenye roho na mbaba. Ya tummenye roho na mtaza. Bala mtaza huwa kajahulela. Bala mbaba huwa tijiji. Yizu. Ya wende. Yani za rohombi izo ngizo harima wakomori wenji mduni samihi ekati zivumbua. Shati kanzanda ngemi na example. Na renza hatu eshelo wakati. Eza dunga nazi. Mtume Isa alayhi salam. Wola gardie Yahudha hamfitini uka hanjaihu. Vahema Yahudi wadungu wanjia. Mayahudi wadungu wanjia hondani hula. Yabu wanjia. Kwa tuwa na mtume Isa. Nyezi mungamba harume Qur'an.
وإذ قال الله لوقت منيزم يا هامبا يا عيسى ابن مريم إيه ومتوميسا ونوام مريم إيه